Nabaki najiuliza, tutunge mashairi yepi watu wapate kuwasikia, na tuseme kitu gani watu wapate kupata ufahamu, na tucheze mpira gani ili watapate kuelewa Hii ndio Simba jamani. Kila tunavyoizungumzia hatunashinda kumaliza maneno, kwa sababu unavyoizungumzia leo sio kwamba Simba utakayoenda kuiona kesho. Utakapoiona kesho sio kama Simba utaiona kesho kutwa. Yaani ni Simba ambayo kila time inabadilika kama kinyonga. Ni Simba ambayo yani kila time ambapo penye ugumu mkubwa zaidi ndio wenyewe anafanya kuwa pepesi zaidi. Kwa sababu nilikuwa nategemea baada kutoka kucheza na Mbeya City, mechi ambayo ilikuwa tough game, na nilizungumza kabisa kama tunaenda kucheza mechi nyingine ni still yani kama chuma cha leli. Lakini nashangaa wachezaji wangu wameifanya kuwa nyepesi. Yana kama saa kama ni mkate mkubwa boflo ule pale, unachukua chai tu peke yake ukiyausha basi unapotea. Sasa ndio walichofanya wachezaji wangu mimi. Hongera sana wachezaji wa klabu ya Simba. Hongereni, bado mnazidi kuendelea kwamba kama kweli mna nia ya makombe. Yaani Simba hii ina nia ya makombe. Nani hata nikifanya tathmini zangu, Simba ni kama wasingekuwa marefali uchwala tu. Simba zamani tumeshatangaza ubingwa mapema sana, kwa sababu ukija kuangalia mechi na Pamba tulipata goli ya Anderson Oula, lakini refali alilikataa, wakati kwenye marudio ilionekana kabisa Anderson Oula yuko onside. Tumekuja kucheza mechi na Dodoma Jiji kwao kule Dodoma kule, penalty ya Elia Mpanzu refali anaikataa. Tumekuja kucheza mechi na Azamu, penalty 2 anajiga anazikataa, pointi 9 hizo. Tumekuja kucheza na Yanga hawa, penalty yani sio penalty, goli la Suleiman Mwalimu analikataa. Tayari pale pointi ngapi? Pointi 12. Na tumecheza mechi ya marudiano na Yanga, refali angeni kama kungekuwa kuna VAR pale, DDR kadi nyekundu na penalty, tayari kuna pointi 15. Piga mahesabu, pointi 15 sisi hapa wamezichukua marefali tu peke yao hapa. Na hapa katikati akazuka refali moja Hans Mabena, huyu naye tumemweka katika kikaango, hatumtaki achezeshe na si mechi zetu, kwa sababu tumeona naye anaelekea huko kutaka kuanza kuziharibu mechi zetu sisi hapa. Unaona? Na kuna kila dalili hapa tayari kushana na watu wa Yanga. Kuna kila dalili. Sisi sisi hatumuogopi yeyote aje. Tumeshafika finali na yoyote yule aje, kwa sababu njoo avae makucha ya nani? Njoo avae makucha ya Simba. Njoo pambana na makucha ya Simba. Kila kwenye ugumu wachezaji yani wanarahisisha kabisa mambo. Yani wanajifanyia mambo wanavyotaka wenyewe. Katos Chama Mwamba Lusaka, Libase Gueye anarudia goli lake lile kufunga lile. Anarudia goli lake lile kufunga. Kafunga mechi na Pamba, kaja kuwafunga tena nani kawafunga Kosi mara 2 kwa goli lake lile na ego ile. Huyu ndio Libase Gueye jamani. Kama watu walikuwa wamjui, ndio Libase Gueye hapa. Kwa hiyo tunawaambia watu, hii Simba hata kama mtafanya fitina ya marefali, lakini sisi bado tutacheza mpira kuonesha umma kwamba mpira uko mguuni. Na ndio maana wachambuzi wengi zaidi wamehama huko walikokuwa huko. Wachambuzi wengi zaidi wanapenda kuja kuangalia Simba jinsi inavyo perform. Wachambuzi wengi zaidi wanafaidi kuangalia Simba jinsi inavyotengeneza mpira wake. Wachambuzi wengi zaidi wameanza kukataa hizo bahasha zenu hizo. Wameanza kukataa bahasha. Wachambuzi wako katika mstari ulionyooka, wengine wengi tu. Kuna wachache sana wabakia bado yani wanapiga kelele. Lakini kama una macho, una masikio na una mdomo wa kuongea, lazima utaongea nao sema mimi pale kwamba Simba imebadilika kwa kiasi kikubwa zaidi. Hongera Steve Beck kwa jinsi unavyotuonesha na kwa jinsi unavyotengeneza mfumo wako, kwa sababu umeondoa Lucien Delok, umemuingiza Mbegu, lakini bado performance ya timu iko pale pale. Umemtoa ni Kibabage, umemuingiza Anthony Mligo, lakini Kibabage kafunga goli, Anthony Mligo naye kasababisha goli kwenye penalty pale. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kumfumo sio mchezaji, ni mfumo umeshatengenezwa, na maana kila mchezaji acheze kama anavyocheza fulani. Huo ni mfumo huo. Kila unapodunda mpira utakuta wachezaji 2 3 wa Simba wapo. Hii ndio Simba tunaitaka sisi. Pamoja na kuwa vita vingi sana vinapigwa.
pamoja na kuwa kuna vita sana kubwa sana, ili mradi tu watu yani wasio wenye uwezo waonekane wenye uwezo. Niliwaambia watu wakana nibishia amentukana. Niliwaambia kuhusiana na ubwa mdogo yani Alan Okello kama ni mchezaji wa mechi ndogo tu. Juzi alikamatwa mechi na Fountain Gate. Si basi tu kwa sababu Fountain Gate wamecheza kwa maagizo kipindi cha pili. Dakika moja na nusu magoli mawili. Dakika moja na nusu wanaruhusu magoli mawili. Hayo alikuwa ni maagizo. Baada ya kuwa na maagizo pale, mpira ukaendelea, tukaona kama watu wanapata tough game pale. Simba, kila timu inakuja kucheza na Simba, wajue kabisa watabadilishwa mbinu utakapokuja hivyo hivyo, na sisi tutakupokea hivyo jinsi ulivyo. Ukikamia mechi, sisi tunarahisisha mechi. Ukicheza mpira, tunacheza mpira. Ukicheza nguvu kazi, sisi tunacheza nguvu kazi mara tatu. Ukicheza kuvaa watu, na sisi tutatumia watu wakina Alassane Kante kupiga kupiga mashoka katikati hapo. Tunataka mpira uchezeke, tunataka fair play ya FIFA ionekane, na ndio maana narudia nasema vipi tusome mashairi gani watu wajue kama mashairi yanahusu klabu ya Simba. Tuimbo mwimbo gani ambao utasikika masikioni mwa watu kajua kabisa huu ni mwimbo wa Simba. Tucheze mpira gani, mpira gani ambao mnaotaka mashabiki ambao tumwambie Sibeka tucheze ule mpira, ili mradi kama bongo move watu waangalie, kwa sababu watu wana enjoy sana kuangalia mpira wa Simba. Wana enjoy, wana flow, wananenepa. Hata kama ukiwa na stress, ukikaa kuangalia mpira wa Simba utapata burudani tosha kabisa, kwa sababu kuna mpira unachezwa, sio mpira wa maigizo, mpira original. Ni mpira original. Kuna msemaji wao alisema kwamba nyinyi kama mtaki maigizo tukicheza sisi maigizo, si mkicheza nyinyi mechi ngumu. Nyinyi kuna mechi ngumu gani kama mechi ya Singida United ile mechi ngumu ile bana? Ile mechi ngumu. Kuna mechi kibao nyinyi mcheze mechi ngumu. Mechi na Fountain Gate mechi ngumu ile pale mechi. Dakika moja na nusu mnapata magoli. Mtu anaachia mpaka kwenye 18 pale. Mabeki wamerundikana lakini aende kukaba. Kuna mtu anaenda kuruka hewa mpira kichwa pale na mwachia Max Zengeli na kokota mpira pale, sio maigizo. Ni mpira maigizo tunajua pale. Lakini hivyo narudi katika bodi ya ligi na viongozi wangu wa klabu ya Simba, marufuku kutoa hela baada ya mwamuzi Hans Mabena kurushua chupa za maji. Marufuku. Hamna kutoa milioni 10 mliopigwa faini. Hiyo faini alipa Hans Mabena. Kwa nini unataka kutuletea vurugu? Kwa nini unaenda na matokeo na matokeo uwanjani? Wewe refari unaenda na matokeo. Badala ya wachezaji kwenda na matokeo, refari unaenda na matokeo. Badala ya mashabiki kwenda na matokeo uwanjani, refari unaenda na matokeo uwanjani. Unataka kuamua mechi unapotaka kuamua wewe. Alassane Kante kafanywa halafu na watu wawili. Lakini umeruhusu mpira limeenda kufunga goli. Unaua move za kina Elia Mpazo hata kuingia kwenye box pale wafunga magoli bana. Wewe ndio una matatizo. Hans Mabena, wewe ndio una matatizo. Hans Mabena, ni marufuku kwa klabu ya Simba kutoa hela. Ni marufuku kwa uongozi wa klabu ya Simba kulipa hela kwenye faini kwenye bodi ya ligi. Wanatuletea marefari feki ili mradi wapate hela za kulipiana mishahara yao. Kama hamna kazi bodi ya ligi, nendeni mkalime. Tunataka mtu wa bodi ya ligi akajitosheleza pale. So mnatafuta sehemu za kupigana shoti pale ili mradi watu walipe hela pale. Mmetuletea Hans Mabena kwa maagizo kwamba hii mechi hakisha inatoka suluhu. Tunafahamu. Tunajua. Hatuhitaji kuona klabu ya Simba inaonewa, na ndio maana nasema vipi marufuku kulipa hiyo hela ya bodi ya ligi. Marufuku. Alipa Hans Mabena huyo. Mbona mnamfungia mechi 5 kwa sababu gani? Si mlimpanga nyinyi hapa? Na sisi hatumtaki kumuona katika mechi zetu. Na kaingia katika rekodi vile vile kina Mdowe, kina Mwichowe, kina nani wachezesha hao wanalipa mishahara yao. Sio sisi hapa, sisi hatulipi mishahara na refa. Sio apiga mpira. Tunataka kutengeneza mpira Tanzania, brand ya mpira Tanzania tunaona kwenye kombe la dunia pale. Kuna timu ambazo taifa timu ya mpira itakapokuwa mzuri, timu ya taifa itakuwa nzuri, lakini mpira kama kuongaonga inakuwa shida. Hatuwezi kupata timu ya taifa nzuri pale. Simba inakamiwa tu Simba. Watu wanavunjwa tu. Lakini timu nyingine nyepesi. Ndio maana nasema hatutaki kuona uongozi wa klabu ya Simba kutoa hiyo milioni 10, akatoa Hans Mabena na familia yake. Ndio alikuwa anataka. Hans Mabena ndio alipe faini hiyo na familia yake, sio klabu ya Simba. Na vile vile tunajua kabisa
tunaweza tukacheza mechi kati ya Azam au na Yanga. Yoyote tutakayoingia na fainali, tunataka refari kutoka nje. Bodi ya ligi, mnanisikia? Hatutaki mtu atie vurugu. Hatutaki mtu hatutaki vurugu zitokee. Tunataka refari kutoka nje. Bodi ya ligi tunawaambia tena kwa mara nyingine tena. Hatutaki matatizo. Simba tunapenda amani. Tunataka mpira uchezeke kwa haki. Tukifungwa tufunge kwa haki, tukishinda tushinde kwa haki. Ndio tunataka sisi hapa. Hatutaki kupendelewa. Tunataka mpira uchezeke kwa haki. Si unaonekana mpira? Kama pale faulu kadi nyekundu, mpe kadi nyekundu. Kama pale penalti, mpe penalti. Tunalo kombe la dunia, mtu penalti ya nisa. Lakini Hansi Mabena ile penalti ya Liampazo unaifikiria kwa vipi ile? Mbona jana kuna penalti pale huyu Antonio Mligo ndani ya 18 kaenda kukata pale refari kaika penalti ba. Mbona mjifunzi kwa refari wengine? Nyie mnakaa na vibahasha tunapigiwa simu tu. Hiyo bahasha itakufikisha wapi? Hiyo bahasha itakufikisha wapi? Kuwa na kazi yako ndio yaani kuwa na kazi yako, ipende kazi yako refari. Unaona hata kwenye kombe la dunia hamna laizimeni, hamna mshika kibendera, hamna taka misaka toka Tanzania kwa sababu wote ni mbumbumbu bure wote marefari wote mbumbumbu wote. Kama mngekuwa bora mngekuwa huko. Tunawaona huko marefari. Kila wa Ethiopia tunawaona huko. Msomali alichaguliwa lakini Trump na kaingiza mambo yake ya siasa pale, kamkataa asiingie huko asiingie huko Marekani huko. Ni basi lakini alichaguliwa pale. Tendeni haki ili mpate yani mpate nafasi ya kuchezesha makombe ya huko ya dunia. Ukichezesha kombe la dunia kwanza unaambia dola 70,000 unaingiza kwenye account yako. Hoja kuwa tajiri bwana wewe. Wewe unakaa na milioni 2 hapa milioni 3, mara si godo, si mara si ya shikilimu, mara si nini. Mnaishia hivyo tu hapo. Na ndio maana tunaambia sasa tuwataki marefari. Tunaenda tunajua tumeshaingia finali. Tunataka bodi ya ligi muanze kabisa kuratibu hiyo tarehe 4 tunataka refari kutoka nje. Tukiingia na Azam refari atoke nje, tukiingia na Vyamba Mkumbe wa refari atoke nje. Hatuhitaji marefari wenu wa bongo. Taka kamisa atoke nje. Kila kitu mpaka kamisa. Kama tulivyochesha dabi, tunataka kamisa atoke nje. Mpaka kamisa atoke nje. Tunataka hiyo fair kabisa. Hatutaki matatizo na watu. Hatutaki mtuletee vurugu katika nchi yetu. Hatutaki. Nchi ya amani, tunataka tuende katika hali ya amani. Sio mtu mmoja tu anataka kuleta vurugu katika kwenye mpira ili baadaye kusababisha vurugu. Hatuhitaji vurugu, tunataka marefari kutoka nje. Tumeshaingia finali, tunahitaji refari kutoka nje. Hilo tulitia tangazo, tumeshalitoa tangazo hilo. Tarudia tangazo mpaka tarehe inavyofika. Tangazo. Kwenye finali ya Federation tunahitaji refari kutoka nje. Hatumhitaji Alajige, hatumhitaji Mwinchui, hatumhitaji Kayoko, hatumhitaji sijui Hansi Mabena, hatumhitaji sijui yule Komba sijui yule, hatumhitaji huyu Jonisa Lokia, hatumhitaji Tatu Malongo, hatumhitaji Elisasi. Tunahitaji refari kutoka nje. Hayo ndio tunaotaka sisi. Hatutaki vurugu na watu. Hatuhitaji matatizo na watu. Bodi ya ligi tangazo hilo. Tumeshaingia fainali. Hadhi ya fainali iendane na marefari kutoka nje. Hadhi ya fainali hatuwezi kuchezesha na marefari uchwala. Marefari mtu akiaidia godoo tu basi biashara imemalizika. Refari akiaidia juisi tu peke yake biashara imemalizika. Hatuhitaji marefari wa namna hiyo. Tunahitaji waamuzi ambao wanatafsiri sheria 17 za FIFA na kanuni zake ndani ya uwanja. Kuna jambo limeshatokea huko FIFA, nimeliona huko. Kuna jambo limetokea katika World Cup pale. Kuhusiana na masuala ya kurusha mpira nimeona. Na kuhusiana na swala la goalkeeper kutochezesha muda nimeona. Anapewa sekunde 5 tu. Anapewa ndani ya sekunde 5 au ameshauondoa mpira kapiga mpira. Anapewa sekunde 5 au amesharusha mpira pale. Tunataka hili jambo litumike mechi ya finali ya FA na ligi inavyoendelea hizi mechi tatu hizo. Kama kweli mmeadapt mazingira ya kombe la dunia. Nataka kuangalia ufahamu wa viongozi wa klabu ya nataka kufahamu viongozi kuanzia bodi ya ligi mpaka TFF. Kama kweli wenyewe mnafahamu kama kushinda sisi. Sisi tumeona kuna faida ya kombe la dunia kuangalia, tumeona kuna matukio ambayo yameshajibadilisha na yameshakuwa tayari kote.
Akichukua mpira mtu kutaka kurusha, anapigiwa filimbi sekunde, yani anapigiwa filimbi tahadhari. Ukizidisha sekunde 5 unanyang'anywa mpira, anausha mtu mwingine. Tunataka hili jambo nalo lifanyike katika ligi yetu, na lianzie kwenye mechi 3 zilizobakia hizi na kuendelea mbele, kwa sababu Didi Diala anapoteza zaidi ya dakika 10. Huyu mtu anapoteza ndani ya dakika 10. Kama timu wameshinda, anapoteza ndani ya dakika 10, anapoteza yeye pale. Tunataka hili jambo lianze mapema, kuanzia kwenye hizi mechi za kumalizia hizi mechi 3 hizi. Na vile vile kwa wadau wasema bado tumebakiza mechi 6 pale. 3 za kuingiza, 3 za kutoa. Hasa question akili kichwani pale. Takia mapambano yaendelee zaidi, yawe kwa kiwango kikubwa zaidi. Kama hao wanacheza mechi zetu sisi, yani dhahiri. Hata mechi ya jana hiyo hapo ya Kosi, bado kuna watu wa Yanga walikuwa Arusha. Mimi nishafanya upelelezi wangu, nikagundua na nikapasua anga, nikajua kila kitu. Bado kulikuwa kuna wadau wa Yanga walikuwa Arusha, walikuwa wanategemea kabisa kama Kosi anaweza kaizuia klabu ya Simba ili bado apate mchekea. Hakuna mchekea mwaka huu hapa. Mwaka huu hakuna mchekea mwaka huu. Na ndio maana tunataka marefari kutoka nje. Hatuhitaji marefari wenu. Refari akishapiga supu yake tu basi, akishapiga supu pale, hata kuamua matokeo yani ya ajabu anataka yeye, afu anataka kuleta vurugu. Marufuku kulipa hiyo hela milioni 10 viongozi wa klabu ya Simba. Akalipa Hans Mabena na familia yake. Kama ana wazazi atamchangia wazazi wake alipe hiyo hela. Marufuku viongozi wa klabu ya Simba kulipa milioni 10. Akalipe Hans Mabena na familia yake. Marufuku. Na bodi ya ligi, nasisitiza tena, bodi ya ligi na mamlaka zinazohusika, fainali iendane na sifa fainali, marefari kutoka nje. Fainali iendane na fainali, tunataka refari kutoka nje. Ndio fainali hiyo, no doubt. Hatutaki refari wenu wa michongo marefari. Refari akitumia message tayari, message hewa anatumia muamala hewa, anaharibu mechi. Akienda kule muamala hewa, hajatoa hela, inakuwa shida tu kwake hapa, njaa tupu. Hatutaki marefari wa namna hiyo. Tunataka marefari kutoka nje. Mpira wetu tunataka ukue, na ndio maana tunataka ni kabisa marefari kutoka nje. Tumedhamiria. Huwezi kuwa na kina Anesat Olafu kachesha na kina Alajigi hao waganga njaa. Huwezi kuwa na kina Libase Guyo kachesha sio na nini Tatu Malongo waganga njaa. Huwezi kuwa na mtu kama huyu Ismail Olivera Tule ukachezesha na Hans Mabena ambaye hata elimu yake sio ya darasa 7, sio inaonekana mtihani. Unaweza tafsiri sheria za mpira hapa. Marufuku kuchezesha mechi zetu, tumesha kugundua na wewe hapo. Na wewe uko katika listi. Marufuku kuchezesha mechi zetu. Hata kama ligi ya mwakani bado msimamo wetu utakuwa ni ule kwamba hatuhitaji marefari wenu wachezeshe mechi za Simba. No doubt, hawataki vurugu na watu. Simba ni klabu ya amani. Simba ni klabu inaendeleza amani. Washabiki wa klabu ya Simba wanapenda amani. Na ndio maana tumefanywa mambo mengi sana ndani ya miaka 4. Hujawahi kusikia kuna jambo la aina yote ambalo la kuhatarisha usalama. Hujawahi kusikia. Kwa sababu ni mashabiki bora, tunajitambua. Tunajua mpira unachezeka mguuni, lakini malalamiko tunapeleka malalamiko, lakini sifikia hatua namna hiyo sasa. Kama watu kutupanda mpaka mgongoni kuona kama si watu wapole. Na ndio maana tunarejea kusema kwamba hata mwakani marefari wetu uliokuwa tumeorodhesha, tumeatia danger zone. Hatutaki hata marefari hata mmoja achezeshe hata mechi yetu moja. Hatutaki. Wale wote wameshajiaga na sisi, hatuwataki. Tafuteni marefari wengine. Lakini si kwa upande wa Simba, marefari wote hatuwataki. Tuliowataja majina wala tuliwataja kwa majina. Hatuhitaji hata mmoja wapo akamisa. Hatumhitaji hata mmoja wao anabadilisha si vibao. Hatumtaki kwenye mechi yetu yote. Hata uwanjani wasije kuingia kwenye mechi. Wakaangalia kwenye vibanda umiza. Waangalie wenzao wanacheza mpira pale. Hatuwataki sisi. Tuangalia kombe la dunia pale, nimeona seka moja ya Japan kalilipa ile goli la Chama ile la Kesigino aliofunga ile Canal Davis na Simba ile ya kuingia kwenye makundi pale. Kalipa dogo mmoja wa Japan pale, nimeliona ile goli hilo, lakini bado naendelea kushuhudia kombe la dunia. Niangalie, je, goli la Chama italipwa? Mpaka sasa zimeshachezwa mechi kibao pale, lakini bado mpaka sasa sijaona goli la tiktaka la Chama bado. Lakini naendelea kuangalia.
Atakayelipa nitakuja hapa kwa kwenu nikamwambia yule jamaa kashalipa goli la Chama, kwa hiyo hatuna deni nao. Kwa hiyo Chama tunajipanga tena kufanya jambo tena jingine, lakini mpaka sasa Chama bado ile goli la tiktaka la Chama ile bado halijalipwa. Tangazo na malizia. Marefali wenu wa kibongo nyinyi, mechi ya fainali kaeni mbali nao sana. Tunataka kwenda kutengeneza rekodi nyingine ya hatari. Hatutaki kuwa na marefali wenu wa ajabu ajabu. Bodi ya ligi hiyo, bodi ya ligi TFF, kuna uwezekano tukacheza na Azam au na Yanga. Tunahitaji marefali kutoka nje, hatutaji marefali wenu wa ajabu ajabu.